So we have no time to waste. There is no room for delay. There is no room for sabotage. This program is not stoppable. This program is unstoppable. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Wananchi mnasema ama mnataka negotiate na hawa watu? Ati kuna mtu mwingine ati wananiambia ati kwa sababu ati ile serikali nyingine ilikuwa na budget ati ya kuhongana kotini. Ati mimi nitengeneze budget ya kwenda kuhongana kotini. Mimi nimewaambia, my friends, nyinyi ambao muko na pesa na ndio munataka kusambaratisha hii mpango, ndio munaenda kotini kuhujumu hii mpango, nyinyi muko na pesa ya kununua mawakili, nyinyi muko na pesa ati ya kwenda kuhongana kotini, mimi nataka niwahakikishie hakuna hata shilingi moja budget ya Kenya itawekwa ya kununuana kotini ama kuhongana kotini. Kama mambo ikiharibika, hiyo ufisadi tutamalizana nayo huko kotini.